Karibuni sana wadau wangu wa JC Swahili Movies, asanteni sana kwa support yenu kubwa, na hii ni safari ya mwisho ya Chief Hassan, sehemu ya 5. Ndege anaondoka kwenda kwenye ufalme wa Robert. Wakati huo akirudi, wataenda kuchukua hazina kijiji kingine cha ukanda wa Gaza huko Kimara. Tuendelee. Usiku ulifika kabisa. Giza likatawala kila kona ya kivule. Hakukuwa na mwanga wa mwezi wala nyota zilizoweza kutoa ishara. Ilikuwa ni ile aina ya usiku ambao hata upepo unaogopa kupita. Kila kitu kilikuwa kimya, kana kwamba dunia ilisimama kusubiri jambo fulani litokee. Kabla ndege hajaondoka, mzee akasogea mbele taratibu. Hakusema neno, hakutoa amri. Alijua huu haukuwa muda wa maneno, bali wa ishara. Akatoka na baragumu la zamani, baragumu lililorithishwa kizazi hadi vizazi. Ilikuwa limetengenezwa kwa pembe ya zamani sana. Baragumu hilo halikuwa la kawaida. Ilikuwa linapigwa wakati wa vita, wakati wa maombolezo, na wakati wa kuanza safari zisizorudi nyuma. Mzee akaliangalia kwa muda mfupi, kisha akaliweka mdomoni polepole, kana kwamba analiomba ruhusa. Akapumua kwa kina. Kwa pumzi moja ndefu, baragumu likalia. Sauti yake ilikuwa nzito, ndefu na ya mbali. Sauti ilisikika kivule kama kisu kinachokata nyama laini. Haikuwa sauti ya makelele wala ya kuogopesha kwa ghafla. Ilikuwa sauti ya mwito, sauti iliyobeba ujumbe mzito kuliko maneno. Sauti ile iliingia ardhini, ikapita chini ya miguu ya watu, ikapanda juu ya milima na kupotea angani. Ilikuwa kama inaamsha kila kitu kilicholala: miti, mawe, mizimu na hata kumbukumbu za zamani. Ndege mkubwa aliyekuwa amesimama pembeni akatikisa mabawa yake taratibu. Hakuruka bado, alielewa. Sauti ile haikuwa ya kumfukuza, bali ya kumtuma. Mzee akavuta pumzi tena, kisha akapiga baragumu mara ya pili. Safari hii sauti ikawa nzito zaidi. Ilibeba uzito wa wazee waliopita na idhini ya mizimu ya kivule. Majani ya miti yakapepea polepole, kuashiria kwamba yanainama kwa heshima. Msitu mzima ukawa kimya, si kwa kuogopa, bali kwa kutambua kuwa jambo kubwa linaanza. Mzee hakupiga mara ya 3 tena. Ndege mkubwa akapanua mabawa yake polepole sana, bila kelele yoyote. Hakupiga kelele ya kuaga. Hakutaka macho ya dunia yajue. Kwa kishindo akapaa angani. Mabawa yake yakapepea ndani ya giza la usiku, na kivuli chake kikapotelea angani kama vile hakuwahi kuwepo. Mzee akashusha baragumu taratibu. Akafunga macho kwa sekundi chache, kama vile anaosikiliza ulimwengu mzima. Kisha akasema kwa sauti ya chini sana, mizimu ya kijiji hichi cha kivule, hii ni safari ya kutimiza hatima, naombeni mumwachilie kijana Jabiri, mtoto wa Chief Hassan, katika hitimisho lake. Jabiri alisimama pale kimya, hakusema neno. Alishika fimbo yake kwa nguvu zaidi, moyo wake ukidunda kwa kasi, lakini bila woga. Ndani yake alijua, kuanzia usiku huo hakuna kitu kingerudi kama kilivyokuwa. Baragumu halikuwa la kawaida. Lilikuwa la kutangaza mwanzo wa safari ambayo ingegharimu damu, machozi na ukweli. Juu angani, ndege aliruka juu ya misitu minene, akifuata sauti ile iliyokuwa bado inasikika hewani. Ndege aliendelea na safari usiku huo, na mbali sana, ndani ya kuta nene za ufalme wa Robert. Walinzi waliinua vichwa vyao bila kujua kwa nini. Mioyo yao ilihisi jambo ambalo sio la kawaida. Ndio maana waliinua mienge zaidi, wakasisitiza ulinzi, na usingizi ukaondoka kabisa. Hawakujua kilichokuwa kinakuja, lakini walihisi. Kwa sababu baragumu la kivule halikuhitaji mjumbe wake kufika kwanza. Ujumbe wake ulikuwa tayari umefika. Ndege alifika kwenye ufalme wa Robert usiku sana. Hakushuka ndani,
Alikaa kwa mbali juu ya jiwe kubwa lililotazamana na ufalme mzima. Kutoka pale aliutazama ufalme kwa macho makali, akihakikisha hakuna kilichompita. Aliona kuta nene, walinzi wengi na mienge iliyowashwa kila kona. Aliogopa akitembea bila kusema neno. Ndani yake hasira ikaanza kuchemka. Akanena kwa sauti ya chini lakini yenye sumu ya maumivu, wajinga wakubwa, mtalipa. Akautazama ufalme kwa hasira zaidi, akaendelea, mtalipa kwa kuniulia familia yangu, na mtalipa pia kwa kisasi cha mtu msiyemjua. Juu ya baba yake lazima mtalipa. Akavuta pumzi nzito, macho yake yakielekea mbali kana kwamba anaona kumbukumbu zake. Haiwezekani nitoke kivule mpaka hapa bure, usiku huu bila kulala. Mimi pia ningetamani kuona familia yangu kama nyinyi mnavyoishi. Sauti yake ikawa nzito zaidi. Lakini mliwaua kikatili kwa sababu moja tu, chuki. Akatikisa mabawa yake kidogo, akasema, Chief Hassan alikuwa akinipa wema, akinipa chakula. Nyinyi mkabadilisha maisha yangu. Akageuza macho yake upande wa kivule. Sasa mwanaume yuko kule kivule, anapikwa. Akajisemea kwa uhakika, nikisharudi tutaenda ukanda wa Gaza, huko Kimara ndipo tutakapoliamsha, na tukirudi hapa, akasema kwa sauti nzito ya mwisho, hatima lazima itimie. Maumivu ya damu hulipwa kwa damu. Ndege akapanua mabawa yake, akapaa juu ya ufalme taratibu. Akazunguka mara moja, akakagua kila kona, kila mnara, kila mlango. Ndipo akapiga kelele kubwa sana. Kelele ile ilisikika usiku, ikapiga kuta za ufalme, ikapenya mioyoni mwa watu. Ufalme wote ukashtuka. Watu wakatoka nje kwa hofu, wakitazama angani bila kuelewa kinachoendelea. Walinzi wakakaa na silaha zao. Ndani ya kasri, Mfalme Robert akasimama ghafla na kusema, jiandaeni. Sauti ya tai si sauti salama hata kidogo, ni hatari. Lakini tayari walikuwa wamechelewa, kwa sababu ndege alikuwa ameshaondoka. Aliruka kwa kasi, akirudi kijijini kivule, akiwa na hasira pia na taarifa ya mwanzo hadi mwisho wa ufalme.